kengele namba saba. Namba saba hiyo inasikitisha kidogo. Hivi kwa nini unapenda kutembea na mume wa mwenzio? Kwa wale kina mama wenye ndoa zao, waliokuwa nje ya ndoa, hawajaolewa, lakini haoni raha kuwa na wakwake wakwake aka paka haonje wa mwenzie ndo. Unaweza ukawa na mama kama hivi, mimi naweza ikawa kuna binti ananiheshimu, eh? Ana shida namsaidia, kafiwa labda, najumuika na familia yao. Kumbe wewe binti nayempa huduma zote, ananichukulia mume wangu. Sasa ndivyo ilivyo sasa hivi. Wasichana wengi wanapenda kuiba waume za watu. Yaani akiwa na wakwake mwenyewe wakwake asikila paka awe na wa mtu. Nimeshaletewa kesi kibao jamani, kesi nyingi. Fulani katembea na mume wangu, fulani katembea na mchumba wangu. Nimemfumania fulani na mume wangu, nimemfumania fulani. Jamani. Na maradhi haya watu hawaogopi. Wa mwenzio kwa nini umtamani? Na hata kama anakuchukua, sio kama atakuoa, wakwake anabaki kuwa wakwake, wewe unajidhalilisha. Haipendezi wala haimpendezi Mungu. Na sisi kina mama sangine tunajiponza wenyewe. Wewe unaenda kumsifia mumeo mbele za wenzio, unategemea nini? Yaani mume wangu usimone vile. He, fundi huyo. Taalamu kweli, yani mitihani hiyo. Yaani moyo unasisimkwa yani. Goma yani hakuna kulala hoyo, unamsifia. Hujui hao unaowasifia wanasisimkwa vipi. Pengine hawajaonja mambo yao miezi sita. Siku hizi hela tu, ukiwa na hela tu, unampata mwanaume wa aina yoyote hela yako tu. Utakuta kuna mama wana mabiashara, wana migari, wana minyumba, wana miela, lakini hawana wanaume. Wana kazi ya kutafuta vingasti. Sasa wewe ndio umekaa na mama kama huyo, unasifia kingasti wako. Kesho kutu akampiga pamba, akampiga hela, akamnunulia vitu, unaye. Bwana huyo. Na vijana wa siku hizi wamekuwa waajabu sana. Mimi nishafanya sana research. Vijana wanasemaje? Wanaenda kukaa posta pale kituo cha basi posta. Wanavizia wanawake wanaovaa sketi nyeusi na shati nyeupe, ndio wanafanya kazi benki, wana hela. Wanaanza kuwatongoza. Mwanamke akiingia mkenge tu bwana, atachunwa huyo mpaka atajuta kwani babake alimzaa mwanamke. Na vijana siku hizi hawezi kumtokea mwanamke ambaye hana kitu. Una hata mia atakupendea nini? Huna uwezo kumleta soda. Hawezi kukufata. Lakini anafata yule mwenye nacho. Sasa tuangalie sana hilo. Mambo yanakuwa yanavurugana, yani inakuwa kama ni maradhi, wanakufa wengi sana, yani cheni inaongezeka. Huyu katembea na wa huyu, huyu katembea na wa huyu. Huyu katembea na wa huyu na wote mnajuana. Eh? Na mnakaa pamoja. Kuna mbaba mmoja katembea na mke wa rafiki yake. Mungu bwana, ni ajabu sana. Kumbe huyo rafiki yake ambaye katembelewa na mkewe, kumbe siku nyingi naye anatembea na mke wa yule jamaa toka wanasoma. Kwa hiyo hapo ngoma draw. Mwisho siku wanakuja wanafumaniana, hao wanatoka chumba hiki, hao wanatoka chumba hiki. Kuna nini tena hapo? Kwa hiyo ninawaomba kina mama, ninawaomba kina wadada, hebu acha kutamani cha mwenzio. Chako ni chako. Cha mwenzio cha nini? Na unapata faida gani? Atakugonga mara moja mara mbili, lakini hamwachi mkewe, hamwachi mpenzi wake. Eh? Hawezi kukufanyia mambo mazuri kama anavyomfanyia yule. Unajua wengi wanahadaika kwa tamaa. Ha, yule anaendesha benzi. Na mimi acha nitembenee labda nitapata. Hakupi ngoa na kupa laki moja. Aibu yako, aibu yao. Naomba tuwe makini wapendwa. Tuwe makini, acha kutamani cha mwenzio. Ndio maana ngumi zinaongezeka sasa hivi. Wasichana wanaloga bwana. Kwa waganga, mtu anaenda kwa mganga. Kuwa shingapi? Wewe umemuumba. Kuwa shingapi? Lazima niue. Kuna mtu kachukulia bwana yangu. Sijui, yani kesi ndio hizo. Kwa nini? Kwa nini usitafute kwako mmoja ukatulia naye? Na unapoamua kumpenda mtu, mpende kwa yote. Anacho hana mpende. Hakikisha anakufanyia mambo mazuri.
sekta zote anamudu. Sio unampenda mtu kwa ajili ya hela. Wakati huo mchakabwengo chumbani hana analoliweza, kesho kutwa unakumbuka bwana wako wa zamani ambaye hana kitu. Unakuja unafumaniwa ndoa kisumwiki. Kwa hiyo ninawasihi tuache tamaa za kijinga. Tunakuja na namba 8. Wife material, wife material.